Na mtazamaji, karibu tena, na kabla tuingie kwenye mahojiano hayo ambayo nilikuwa nimekudokezea pale awali, niruhusu tu ni durusu magazeti mawili matatu nione ni taarifa zipi ambazo zimeweza kugonga vichwa vya habari ama ni taarifa zipi ambazo zimekoleza wino kwenye baadhi tu ya magazeti yetu humu nchini. Hapa ninayo nakala ya The Standard ambayo inasema silent wars in the Ruto government, na mtazamaji, inafuatia kule kujiondoa kazini ama afisini kwake yule aliyekuwa katibu Esther Ngero hivi majuzi. Nakumbuka ni wiki ilio, ni hii juma hili, nadhani siku kama ni ya Jumane ama Jumatano, pale tuliona kwamba kijiondoa afisini, na hii ni baada tu ya kuonekana kwamba kulikuwa tuna mabadiliko kadhaa kwenye afisi za wizara mbalimbali ama makatibu katika wizara mbalimbali. Kwa hivyo ni mmoja wao ambaye ameweza kujiondoa afisini, na kulingana na gazeti hili wanasema ni kama kuna mihemko kadhaa katika afisi hizi. Kwa hivyo ni taarifa tu ambayo imepewa kipaumbele hapa. Unaweza kujipatia nakala yako uweze kuona ni yepi hasa yameweza kuzungumziwa hapa ndani. Vile vile kwenye gazeti la Daily Nation wanasema hidden tax pain in Ruto's budget. Hili ni gazeti ama ni nakala ya Daily Nation, na utakumbuka mtazamaji, hii ni kufuatia tu ule utata ambao unaonekana kujitokeza kutokana na ule mswada wa finance ambao umekuwa katika mikono ya Wakenya kwa muda mrefu sasa, bila shaka ikisubiri tu tarehe ya kusoma kwa bajeti itakayofika, alafu ionekane ni masuala gani yatakayoweza kupitishwa na masuala gani ambayo hayataweza kupitishwa. Lakini hayo yote mtazamaji ni masuala ambayo wataalamu wa uchumi basi wameweza kuyazungumzia kwa karibu na kuweza kutufungua macho ama kutueleza ni yapi ambayo hatukuweza kuyaelewa na kuweza kuyaelewa. Kwa hivyo ni taarifa tu ambayo imeweza kupewa kipaumbele kwenye gazeti la Daily Nation. Unaweza kupata nakala yako uweze kuona ni yapi zaidi ama ni yapi mengi zaidi ambayo unaweza kuangazia ama kupata kuelewa zaidi. Taarifa ya kufariki kwake mwimbaji Tina Turner naona iko kwenye ukurasa wa tatu kwenye gazeti la Daily Nation. Vile vile pia nimeona gazeti la The Standard imeweza kuipatia pia kipaumbele kwenye ukurasa wa tatu ni mwimbaji ambaye alifahamika sana. Sijui kama unamkumbuka, sijui kama enzi zako alikuwepo ama enzi zake ulikuwepo. Inafaa kuwa enzi zake ulikuwepo ama hukuwepo ama ulikuja kumsikia hivi majuzi juzi, lakini ameaga akiwa na umri wa miaka 83. Mtazamaji, niruhusu nikomee papo tu kwenye magazeti, maanake namuona seneta maalum Gloria Oroba ambaye nilikuwa nimekudokezea hapo awali anakuja studioni, tutakuwa na mahojiano naye ameshafika.